Minute of Felix, Minute of Felix Onyango. I am one among the victims. Safari ilikuwa tu sawa from Nairobi, then kufika Voi, Voi ilikuwa inanyesha, and then dereva alikuwa anajaribu kuovertake na kuovertake vibaya, so ule mwingine alikuwa anakuja wakapatana, so alikuwa enda wapatane wagongane vichwa kwa vichwa, and then huyu dereva wetu akajitoa na upi akamfuata ndo akagonga hiyo gari yetu. Yeah. So before that day, was the vehicle in good condition? As in, are there any mechanical problem, let's say from the school heading to Nairobi to Malindi? Gari ilikuwa sawa, ilikuwa mzee wala nini? Ilikuwa sawa, tulikuwa tuna over speed. Gari ilikuwa tu sawa, so ni vile aliovertake vibaya. Okay. Yeah. Kwa hivyo hakukuwa na incident such incident before. Una. Okay. Yeah. So.